Jambo na karibuni katika somo letu la leo kutoka Danieli fungo la 10 mstari wa kwanza hadi fungo la 11 mstari wa kwanza. Na mada wetu wa leo ni Bwana mwenyewe anajitokeza. Tuombe pamoja. Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako na tunaomba ya kwamba utatuwezesha kusikia neno lako, na sio kusikia peke yake bali kuelewa pia, ili Bwana utuwezeshe kujua kusudi lako kutuhusu kupitia neno lako la leo. Bwana, tunaomba ya kwamba uwepo wako utakuwa nasi mahali ambapo tulipo, mimi ambaye nazungumza na pia wale wanaosikia, na pia Bwana utuwezeshe kupitia Roho wako Mtakatifu kufanya yote ambayo unataka tufanye. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tunaendelea na somo letu kutoka Danieli, na nitasoma mistari kadha kwa kadha tukiendelea. Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Katika mwaka wa tatu wa utawala wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye aliitwa Belteshaza alipewa ufunuo. Ujumbe wake ulikuwa kweli, nao ulihusu vita vikubwa. Ufahamu wa ujumbe ulimjia katika maono. Wakati huo mimi Danieli nikaomboleza kwa majuma matatu. Sikula chakula kizuri, nyama wala divai havikuguza midomo yangu. Nami sikujipaka mafuta kamwe mpaka majuma matatu yalipotimia. Hapa tunaona kwamba Danieli alipata ujumbe kutoka Mungu na akajibu kwa maombi na kufunga, akimtafuta Bwana kwa hamu ya kusikia na kuelewa, akizingatia ukuu, ufalme na uwezo wa Bwana. Nasi pia inatubidi tumzingatie Bwana, tuzingatie ukuu wake, ufalme wake na uwezo wake katika maisha yetu. Tukiendelea na mstari wa 4, kwenye siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa nimesimama kwenye ukingo wa mto mkubwa Hidekeli, nikatazama juu, na mbele yangu alikuwepo mtu aliyevaa mavazi ya kitani na mshipi wa dhahabu safi kutoka ufazi kiunoni mwake. Mwili wake ulikuwa kama kito cha zabarajadi safi, uso wake kama umeme wa radi, macho yake kama mwali wa moto, mikono yake na miguu yake kama mng'ao wa shaba iliyosuguliwa sana, nayo sauti yake kama umati mkubwa wa watu. Mimi Danieli, ni mimi peke yangu niliyeona hayo maono. Watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona, lakini waligudhibikwa na hofu hata wakakimbia na kujificha. Kwa hiyo niliachwa peke yangu nikikodolea macho maono hayo makubwa. Sikubakiwa na nguvu, na rangi ya uso wangu ikabadilika kama aliyekufa, nikakosa nguvu. Kisha nikamsikia akisema, nami nilipokuwa nikimsikiliza
nikalala kifudifudi, nikapatwa na usingizi mzito. Tutaangalia somo ya leo kupitia pointi tano, mstari wa nne hadi wa sita, utukufu wa Bwana. Mstari wa sita hadi wa tisa, sauti ya Bwana. Mstari wa kumi hadi kumi na mbili, jibu la Bwana. Mstari wa kumi na tatu hadi kumi na tisa, uwezo wa Bwana. Alafu mstari wa kwanza hadi wa tatu, pamoja na mstari wa ishirini hadi mstari wa kwanza, fungo la kumi na moja, ujumbe wa Bwana. Kwa hivyo kwanza, mstari wa nne hadi sita, utukufu wa Bwana. Danieli alikuwa na desturi ya kuomba. Danieli aliomba kwa uaminifu, akimshukuru Mungu mara tatu kila siku, hata wakati alikuwa na tisho ya kifo. Alipohitaji Mungu afunue maana ya ndoto na maono ya wafalme wa Babeli, Danieli aliomba. Danieli aliomba msamaha, kama vile tuliona wiki iliyopita. Aliomba msamaha na kurejeshwa kwa Israeli katika nchi yao ya urithi, akijihesabu mwenyewe pamoja na familia yake kati ya wale ambao walikuwa wamemkosea Mungu, akiombea ukombozi kutokana na wanyanyasaji wa kibinadamu. Sidhani kwamba Danieli alitarajia kumwona Bwana ana kwa ana. Ni Bwana mwenyewe ambaye alichagua kujitokeza kwa Danieli. Bwana angeendelea kutuma ndoto na maono, angeendelea kumtuma malaika Gabrieli, lakini alichagua kujitokeza binafsi. Ni Bwana mwenyewe ambaye alichagua kujitokeza kwa Danieli. Nao ulikuwa mwonekano wa kutisha zaidi. Aliyevaa mavazi ya kitani na mshipi wa dhahabu ni ishara kwa Danieli kwamba huyu ni kuhani, lakini tofauti kuliko makuhani wa Israeli. Hao makuhani wazao wa Aroni walivaa mishipi zilizokuwa na rangi za blue, zambarao na nyekundu, lakini mshipi wa Bwana ulikuwa wa dhahabu safi, kuhani mkuu zaidi. Pia, ingawa Bwana alifanana na binadamu, mwonekano wake haukuwa wa mtu wa kawaida. Mwili wake ulikuwa kama kito cha zabarajadi, na inasemekana kwamba zabarajadi kawaida huwa rangi ya manjano ama ya kahawia dhahabu au kijivu. Kwa kuwa mikono na miguu ya Bwana iling'aa kama shaba iliyosuguliwa, ambayo ni jambo inarudiwa katika Ufunuo fungo la kwanza, ninaamini mwili wake ulikuwa wa rangi wa kahawia dhahabu. Kilicho dhahiri ni kwamba kila kitu kumhusu Bwana kiling'aa sana. Uso wake ulikuwa kama umeme unaofumba. Macho yake yaling'aa nyekundu machungwa kama miali ya moto. Mikono na miguu yake iling'aa kama shaba iliyosuguliwa. Bwana aling'aa sana katika utukufu wake. Sikilizeni jinsi Yohana alivyoona katika Ufunuo fungo la kwanza, mstari wa 12 hadi 16. Ndipo nikageuka ili nione ni sauti ya nani iliyokuwa ikisema nami. Nami nilipogeuka nikaona vinara saba vya taa vya dhahabu. Na katikati ya vile vinara vya taa alikuwemo mtu kama mwana wa Adamu, akiwa amevaa joho refu na mkanda wa dhahabu ukiwa umefungwa kifuani mwake. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, nayo macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Nyayo zake zilikuwa kama shaba inayong'aa katika tanuru ya moto, nao sauti yake ilikuwa kama mgurumo wa maji mengi.
katika mkono wake wa kuume alishika nyota saba, na kinywani mwake ulitoka upanga mkali mwenye makali kuwili. Uso wake ulikuwa kama jua liking'aa kwa nguvu zake zote. Kwa hivyo ni Bwana Yesu ambaye alijitokezea kwa Danieli. Tazameni pia kwamba Bwana alijitokezea kwa Danieli mahali Danieli alikuwepo. Danieli hakuwa hekaluni la Yerusalemu, mahali speciali pa kidini. Danieli pia hakuwa katika miji au viwanja vya Israeli, mahali speciali katika nchi ya ahadi. Danieli pia hakuwa mahali pake speciali pa maombi. Alikuwa akisimama kando ya mto mkubwa Hidekeli katika nchi geni kwa Danieli, lakini nchi iliyokuwa sehemu ya uumbaji wa Mungu. Bwana hujitokeza popote Bwana anapochagua kujitokeza. Bwana alijitokeza kwa Danieli mahali Danieli alikuwepo. Pointi ya pili, mstari wa 6 hadi wa 9, sauti ya Bwana. Danieli hakumuona Bwana tu, pia alimsikia akizungumza. Mstari wa 6, nayo sauti yake kama umati mkubwa wa watu. Mimi Danieli, ni mimi peke yangu niliyeona haya maono. Watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona, lakini waligudhubikwa na hofu kuu, hata wakakimbia na kujificha. Kwa hiyo niliachwa peke yangu nikikodolea macho maono haya makubwa. Sikubakiwa na nguvu, na rangi ya uso wangu ikabadilika kama aliyekufa, nikakosa nguvu. Kisha nikamsikia akisema, nami nilipokuwa nikimsikiliza nikalala kifudifudi, nikapatwa na usingizi mzito. Maono na mafunuo yalivyoongezeka, Danieli alizidi kuzidiwa. Hapa Danieli hakuona mtu kama mwana wa Adamu kwa umbali. Alimuona karibu na kibinafsi, na alimsikia akizungumza. Katika kuona na kusikia, Danieli aligundua kama kwamba huyu hakuwa binadamu wa kawaida, alikuwa Bwana mwenyewe. Tazameni, Danieli hakuchanganyikiwa eti huyu ni nani. Danieli hakumchanganya huyu Bwana na ni Gabrieli au malaika mwingine. Danieli hakufikiria huyu alikuwa mtu mwingine isipokuwa Bwana mwenyewe. Kila kitu kilichomhusu huyu aliye kama mwana wa Adamu kiliashiria kwamba huyu alikuwa Bwana mwenyewe, na Danieli alitambua hivyo. Zaidi ya jinsi uwepo wa Bwana ulivyomwaridhi Danieli kimwili na kihemeko, mara tatu katika mistari ya 16, 17, 19, Danieli alimuita Bwana wangu, na akajiita mtumishi wa Bwana, ingawa Bwana mwenyewe hakujitambulisha kwa jina. Alijitokeza tu na kuzungumza na Danieli. Ninaamini kwamba kufikia sasa tunajua kwamba Danieli hakusujudia wala kumtumikia mtu mwingine isipokuwa Mungu aliye juu zaidi. Danieli alitambua kwamba huyu alikuwa Bwana mwenyewe. Danieli alijipata katika uwepo wa Bwana usioweza kukosewa kuwa wa mwingine. Uwepo wa kweli wa Bwana sio kitu ambacho mtu yeyote anaweza kubandia, hata awe wa kiroho au maarufu aje, kwa sababu uwepo wa kweli wa Bwana hautengenezwi au kuzalishwa na mtu yeyote. Wawe ni wachungaji au viongozi wa ibada walio wa kiroho au maarufu duniani, uwepo wa Bwana
usioweza kukosewa kuwa wa mwingine unafanywa kujulikana tu na Bwana mwenyewe. Bwana asiyeweza kukosewa kuwa mwingine. Tutajadili athari ya mwili wa uwepo wa Bwana baadaye. Lakini kwa sasa tuzingatie sauti yake. Ikiwa umewahi kusikia sauti ya mawimbi ya bahari yakigonga miamba, ikiwa umewahi kusikia sauti ya maporomoko ya maji yenye nguvu yanayoruka hewani kabla ya kuanguka kwa ardhi, ikiwa umewahi kusikia sauti ya umati mkubwa wakiwa na hasira au furaha, sauti ya Bwana ilisikika kuwa hivyo kwake Danieli, sauti ya kutisha. Ilikuwa sauti ya ngurumo Israeli waliosikia huko mlima Sinai wakati mlima uliporusha moto na moshi. Ilikuwa sauti ya ngurumo ambayo ilitikisa jangwa na kuvunja vipande mierezi mikuu katika Zaburi 29. Ilikuwa sauti ya ngurumo ambayo ilijibu maombi ya Yesu katika Yohana fungo la 12, sauti ya kutisha. Danieli alizidiwa sana. Katika Ufunuo wa kwanza, Yohana pia alizidiwa sana. Wote wawili walianguka kama aliyekufa. Marafiki, ni tendo la neema ambayo tunastahili kudhamini na kushukuru kwamba Mungu huzungumza nasi kupitia neno lake na kupitia sauti tulivu ya roho wake. Udhihirisho wake kamili, udhihirisho wa uwepo wake mtakatifu ni wa kutisha mno. Ni tendo la neema ambayo tunastahili kushukuru kwamba tunapoabudu tunapata kionjo tu cha uwepo mtakatifu wa Mungu. Udhihirisho kamili wa uwepo mtakatifu wa Mungu ni wa kutisha mno. Tudhamini tulicho nacho. Neno la Mungu lililoandikwa na Roho Mtakatifu aliye ndani yetu. Mungu hatunyimi uwepo wake. Kwa neema na kwa rehema zake anatuokoa kutokana na hofu ya udhihirisho kamili wa uwepo wake mtakatifu na wa kutisha. Lakini hata hivyo ni jambo zuri kwetu kutamani kuwa katika uwepo wa Bwana. Bora tukumbuke kwamba ni Bwana mwenyewe ambaye huchagua ni kwa njia gani atakapojitokeza kwa yeyote. Hakuna mtu anayeweza kudhibiti uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Mstari wa 10-12, jibu la Bwana. Mkono uliniguza, ukaninyanyua na kuniweka nikipiga magoti na mikono yangu ikashika chini, huku nikiwa bado ninatetemeka. Akasema, Danieli, wewe ni mtu upendwaye sana, fikiri kwa makini maneno ninayokwenda kunena nawe sasa. Simama wima, kwa maana sasa nimetumwa kwako. Naye aliponiambia haya, nikasimama nikitetemeka. Ndipo akaendelea kusema, Danieli, usiogope. Tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ili kupata ufahamu na kujinyenyekeza mbele ya Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja ili kujibu maneno yako. Ni jambo la kuvutia kwamba Danieli aliinuliwa kutoka kulala kifudifudi hadi kwa mkao wa kuabudu, akipiga magoti na mikono yake
ikishika chini. Kisha akaulizwa asimame mwenyewe ambayo alifanya akiwa bado anatetemeka kwa hofu. Pia ni la kuvutia kwamba Bwana alisema chaguo lake la kujitokeza kwa Danieli iliathiriwa na hamu ya Danieli kuelewa na vile vile unyenyekevu wa Danieli ulioonyeshwa kupitia kufunga kwake na kutubu. Danieli alimtafuta Bwana bila kuchoka na Bwana akamjibu. Mungu huwapa thawabu wale wanaomtafuta bila kuchoka. Waibrania 11 mstari wa 6. Kama Danieli, tuwe na hamu ya kutembea tukimcha Bwana, tukitamani kuwa katika uwepo wake. Hii sio jambo la kujaribu kuwavutia watu wengine kwa kujifanya kuwa sisi ni wa kiroho sana. Hii ni jambo la uhusiano wa kweli ambao hata Mungu mwenyewe anaweza kushuhudia juu yake. Mara moja katika fungo la 9 na mara mbili katika fungo la 10, Bwana alishuhudia kwamba Danieli ni mtu aliyependwa sana. Je, Mungu anaweza kushuhudia juu yetu kwa njia hii? Tunapokuwa na uhusiano wa kweli na Mungu, hatutaachwa na hofu kama wenzake Danieli ambao walikimbia na kujificha. Lakini tunahamishwa kutoka kwa hofu hadi uhakikisho wa usalama mbele ya Bwana ambapo tunamuona na kumsikia na hata kuzungumza naye anatujibu. Maandiko yanatuhimiza tutafute uwepo wa Bwana, lakini pia yanatuonya ni jambo la kutisha mno kuwa katika uwepo mtakatifu wa Mungu. Point la 4 mstari wa 13 hadi 19, uwezo wa Bwana. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga kwa siku 21. Ndipo Mikaeli, mmoja wa malaika wakuu, alikuja kunisaidia kwa sababu nilikuwa nimezuiliwa huko na mfalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukueleza mambo yatakayowatokea watu wako wakati ujao, kwa maana maono hayo yanahusu wakati ambao haujaja bado. Tayari tunajua kutoka maandiko mengine kwamba Bwana ni shujaa hodari anayeshiriki katika vita vya kiroho. Hapa Bwana anampa Danieli taarifa fupi na ya kushangaza kuhusu vita vya Bwana dhidi ya wale anaowaita wakuu. Taarifa ambayo inaonyesha maadui wa kiroho wa Bwana wala sio watawala wa kibinadamu. Na ingawa walimpinga Bwana, Bwana aliwashinda na alikuwa arudi kumaliza vita hivyo. Hata wakati wa maelezo zaidi, hatutapata wakati wa maelezo zaidi, lakini tunaweza ona mambo mawili katika haya. Mataifa ya ulimwengu yana wakuu waovu wa kiroho wanaompinga Mungu na wanaojaribu kudhibiti historia ya mataifa. Lakini Mungu hakae tu chini na kutazama. Yeye huenda vitani dhidi yao. Na kama tulivyoona, ni Bwana ambaye hupata ushindi kwa sababu Bwana pekee ndiye ambaye anadhibiti historia ya mataifa. Na ni jambo la maana tuzingatie kwamba haya vita hivi anafanya dhidi ya nchi ambayo sio kama Israeli watu wake.
kwa sababu nchi nzima, mataifa yote ni mali ya Mwenyezi Mungu. La pili, mataifa ya ulimwengu huu pia yana malaika watakatifu ambao wanapigania upande wa Mungu kwa niaba ya mataifa. Na ni muhimu kusema hivi kwa sababu saa ingine, wakati mwingine, huwa tunafikiri ni waovu peke yao ambao wanampinga, lakini kuna wale malaika wengi zaidi ambao wanapigania upande wa Mungu kwa niaba ya mataifa, na ni kila taifa katika ulimwengu. Tuendelee kusoma. Alipokuwa, mstari wa 15, alipokuwa akinielezea haya, nilisujudu uso wangu ukiwa umeelekea chini, nikawa bubu. Ndipo mmoja aliyeonekana kama mwanadamu akaniguza midomo yangu, nami nikafungua kinywa changu, nikaanza kunena. Nikamwambia yule aliyesimama mbele yangu, nimepatwa na huzuni kubwa kwa sababu ya maono haya, bwana wangu, nami nimeishiwa nguvu. Bwana wangu, mimi mtumishi wako nitawezaje kuzungumza nawe? Nguvu zangu zimeniishia hata ninashindwa kupumua. Tena yule aliyeonekana kama mwanadamu akaniguza na kunitia nguvu. Akasema, ee mtu upendawe sana, usiogope. Amani iwe kwako, uwe na nguvu sasa, jipe nguvu. Alipozungumza nami, nilipata nguvu, nikasimama. Nena bwana wangu, kwa kuwa umenipa nguvu. Labda unakumbuka wakati ambapo mchungaji Bahati alichaja kuwa wakati huu Danieli hakuwa kijana na pia hakuwa mtu mdogo katika himaya. Danieli hakuwa naibu mdogo, msaidizi wa naibu wa msaidizi wa waziri. Katika wakati wa Wamedi na Waajemi, Danieli alikuwa wa pili baada ya mfalme mwenyewe. Na bado Danieli alibaki mnyenyekevu na mwaminifu kwa Mungu. Kwa hivyo Danieli katika uzee wake, nafasi ya juu ya kisiasa na hekima na maarifa yake yote, alianguka chini kifudifudi, mnyonge na kimya kama bubu, katika uwepo wa kutisha wa Bwana. Nafasi yake ya juu ya kisiasa na hekima na maarifa yake yote, ndoto na maono yake yote aliyopata, uzoefu wake wote wa matendo makuu ya Mungu, hakuna chochote kilichoweza kumfanya Danieli kuwa tayari kujipata katika uwepo wa Bwana wa kibinafsi na wa kutisha. Ilimwogopesha sana Danieli. Huyu haukuwa malaika aliyetumwa na Mungu. Na tayari tumeona jinsi malaika wanatisha sana. Huyu alikuwa Bwana mkuu wa malaika wote. Bwana anayetawala juu ya viumbe vyote akijitokeza mwenyewe. Huyu alikuwa mfalme mkuu wa wafalme wote katika vizazi vyote akijitokeza mwenyewe. Uwepo wake ulimtisha Danieli, akazimia. Hii haikuwa jambo la kufurahi. O, napenda uwepo wako nikumbatie. Danieli alizidiwa kabisa, akaishiwa na nguvu hata za kupumua katika uwepo wa kutisha wa Bwana. Ilimbidi Bwana mwenyewe kumsambazia Danieli nguvu ili Danieli aweze tu kusimama na kusikiliza sauti kuu ya Bwana. Wakati huu
Danieli alitambua kwamba kuwa katika uwepo wa kutisha wa Bwana mkuu ni kukabiliwa na kifo cha papo hapo. Kwa nini? Kwa sababu Bwana mkuu ni mtakatifu na wa kutisha, na hakuna mwenye dhambi awezaye kusimama katika uwepo wake mtakatifu. Katika uwepo mtakatifu wa Bwana mkuu, Danieli alijipata ana kwa ana na jinsi alivyokuwa mwenye dhambi. Rafiki yangu mmoja, samahani, alisema kwamba Isaya aliogopa sana hadi akahofia atakufa wakati yeye aliye mwenye dhambi alijikuta ghafla katika uwepo wa Mungu mtakatifu aliye juu sana. Haya tunasoma katika fungu la sita la Isaya. Ole kwangu, nimemwona Bwana. Bwana alimtia moyo Isaya kwa kuondoa hatia na hofu yake. Aliyekuwa wa pili katika himaya ya Wamedi na Wajemi alishindwa kusimama katika uwepo wa Mungu mtakatifu, Bwana wa wote wanaoishi. Aliyekuwa wa pili katika himaya ya Wamedi na Wajemi alishindwa kusimama katika uwepo ya yeye ambaye kamwe hajawahi kuwa, hayuko na kamwe hatawahi kuwa wa pili wa yeyote, binadamu au nguvu za kiroho. Na Danieli akalala usingizi mzito ambao ni Bwana pekee angeweza kumuamsha. Danieli aliyekuwa wa pili katika himaya ya Wamedi na Wajemi alihitaji uwezo wa Bwana kumtia nguvu na kumtia moyo asiogope. Lakini hata hivyo, kuwa katika uwepo wa Bwana mtakatifu kulimzidia Danieli sana. Maisha yetu na nguvu zetu zinatoka kwa Bwana pekee. Pointi la tano, mstari wa kwanza hadi wa tatu na mstari wa ishirini hadi mstari wa kwanza fungo la 11, ujumbe wa Bwana. Nitasoma kuanzia mstari wa 20. Kwa hiyo akasema, je, unajua kwa nini nimekuja? Sasa hivi nitarudi kupigana dhidi ya mkuu wa Uajemi, nami nikienda mkuu wa Uyunani atakuja. Lakini kwanza nitakuambia kile kilichoandikwa katika kitabu cha kweli. Hakuna hata mmoja anayenisaidia dhidi yao isipokuwa Mikaeli mkuu wenu. Nami katika mwaka wa kwanza wa utawala wa Dario Medi nilisimama kumsaidia na kumlinda. Hapa tunaweza kuona kwamba mkuu wa taifa la Israeli alikuwa Mikaeli. Bwana hakujitokeza kwa Danieli ili tu kumfurahisha Danieli. Uwepo wa Bwana hauhusu tu raha yetu. Bwana hakujitokeza kwa Danieli ili tu kuthibitisha kuwa Danieli ni mtu wa kiroho sana. Uwepo wa Bwana hauhusu vile tunavyoonekana kuwa watu wa kiroho. Bwana alijitokeza kwa Danieli ili kumpa Danieli ujumbe wa Bwana. Bwana alijitokeza kwa Danieli ili kutekeleza kusudi la Bwana. Ujumbe huo uko katika fungo la 11 ambayo Mungu akitujalia tutaangalia wiki ijayo. Tunawezaje kuitikia somo hii ya leo? Swali la kwanza, je, kwa kweli tunatamani kutembea katika kumcha Bwana
tukiufuata ama tukiutafuta uwepo wake bila kujifanya na bila kujaribu kuwavutia wengine? Je, tunaheshimu uwepo mtakatifu na wakutisha wa Bwana ama tunauchukulia uwepo wake ovyo, kama kana kwamba ni jambo la kutufurahisha pekee au kutufanya tuonekane watu wazuri, watu wa kiroho? Zaburi 96 mstari wa 9 unasema, mwabuduni Bwana katika uzuri wa utakatifu wake, dunia yote na itetemeke mbele zake, kwa sababu uwepo wa Bwana ni wa kutisha zaidi. Inatubidi tumwabudu tukitetemeka mbele zake. Tuombe pamoja. Bwana, wakati mwingi huwa tunakiri ukweli kwamba unastahili kutukuzwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kupokea sifa na utukufu, kwa sababu uweza, mamlaka yote ni yako. Lakini Bwana, pia huwa tunasahau ya kwamba uwepo wako ni uwepo wa kutisha. Tunaomba msamaha kwa wakati ambao tumeuchukulia uwepo wako hovyo. Tuwezeshe Bwana ili tuwe watu wanaomcha Bwana wetu kwa utakatifu wake. Tuongoze Bwana katika huruma zako, ili utuonyeshe njia zako. Utuonyeshe njia ambayo tunastahili kukuheshimu, kukuabudu, kukucha. Kwa sababu Bwana, isipokuwa utupatie uwezo, isipokuwa utupatie nguvu, isipokuwa utupatie maisha, hakuna chochote ambacho tunaweza kufanya. Tunaomba ya kwamba unaposhuhudia maisha yetu, utashuhudia kwamba sisi ni watu ambao wanamcha Mungu. Sisi ni watu ambao wanamwabudu Bwana katika uzuri wa utakatifu wake, tukitetemeka mbele zako, Mungu mkuu, Mungu mtakatifu, Mungu wa kutisha. Haya yote tunaomba katika jina la Yesu aliye Mwokozi. Amen. Santeni sana. Tunawakaribisha ili tuweze kushiriki pamoja nanyi Jumapili ijayo. Barikiweni sana. Thank you.